Naona ujui kukaribisha rais. Watu waganu wabigitole juu. Mimi nilisema kama mui ni mtu unaona mbali. In 1992, nikaita kijana mtugu, anaitwa Ruto, nikamweka Y2K 92. Nikaona mbele, nikasema eventually atakuwa rais. Na sasa kijana Ruto na Burai uko mbele, lakini usinisahau. Mheshimiwa rais, the Bible says that talent will take you before great men, and we are humbled not only as artists but people you have given an opportunity to serve in various capacities of government. Na chama chetu cha comedians wasimame tu waonekane. Naona mwenzangu Kajairo hapo, ule alikuwa ni mwanzia askari wa Moi. Naona huyu ndugu yetu Morris Ochieng alikuwa anasimama pande ile nyingine kama MC. Tafadhali mheshimiwa rais, mtafutie kazi kwa sababu watangojea mpaka 2032. Kwa hivyo na mheshimiwa Jalango, he was a comedian na sasa ni MP. Kwa hivyo tunashukuru. Na mimi mheshimiwa rais, as a party leader for Umoja Summit, sisi tunakusupport, tunangojea yetu 2032, hatuna haraka. Kwa hayo machache na mengine mtazoma kwa magazeti. Mungu awabariki.